mambo ambayo nimefurahia katika hii Bulwark ni easy to mix, na boarding yake ni very strong. As you sand the wall, ukiskim inashika haraka sana. Na tena uzuri wake, it is easy to apply. So haikuchokeshi sana, kutobea a lot of energy, ili uweze kuskim. Na pia, drying yake iko inakauka haraka, na pia it is easy to sand. Na iyo asading haitucheleweshi, na pia hata haitucho keshi.